Ile jole wewe kumwelezea. Niko lazima na wewe shia kuchoka. Ya kuma wewe kumwelezea kama teka boy nyuma mnene. Chula ni. Huko niko nakwenda kama mimi namuona. Huko niko naenda kama mimi namuona yule bwana wako mtaka. Ni mablongo yote maisha. Kama na kamanda mambo hivi. Mfu akwatwe. Kanyanga. Fatwende bwana wangu, fatwende. Tutaka kumuonesha. Huyu akwatwende. Mimi nashoshia makali. Tu kama tunabumbana naye. Alipotea hata na wewe kuna kuko problem ya nini? Anga niuliza wewe na wewe. Yeye bila lala hivi. Na. Nyumba sasa sanchine. Sanchine ni mu France. Ni Kiswahili nzamu. Rudia kwa baba. Chimini sema ushifungule unaenda wapi? Mshipi. Ni madam. Mimi nasema mimi kuonesha sasa ushifungule bali hapo unafungua bali ya nini? Madam chunga leo unafungula. Ni madam yuko unafungula. Mshipi. Naone chiko unafungua mlango. Ni madam yuko unafungula. Mshipi. Nasema. Mimi ndo kusindikiza na nifungia hata wao mwenyewe. Mwenye kama ni baba yake mwenye anapatia mtoto wake kichwa ngu. Njoo leo tanzia. Te mambo iko hapa. Ni afisema paka hapa kusumbulia. Yeye huyo ndio mwenye baba yake. Njoo kusema wewe. Pale ulikuwa kwa kwangu. Ule mtoto yangu mwanamke. Ulimwona nini? Ulimwona sema ni mtu? Alimwona sasa ni mko. Mheshimiwa yote. Sasa paka tena paka wewe. Ushangaishe mtoto yako. Wangu mtoto ende kuboyeri. Na kelele umujipe. Papa, ni nini? Na wewe pia. Sema, mtu kama anaoa bibi, anaweka kumulango, anamfanyishia byote. Ni juu ya nini? Anamfanyishia juu aweke bwana ale, asianze bintu bingine, mtoto yenu akufuata hii. Mishi yu kama amfundisha? Amkumfundisha? Maneno kama mlimfundisha nyumba saili na byote bikuamu. Mtoto yenu hawezi kufanya hili bintu tu sana. Na mtoto yenu tena nilitafuta kuwapika mbaya sana. Angalia wewe baba. Wewe baba nini wewe? Wewe sema chief ya mission. Mimi sina wewe baba. Shikia. Nilitafuta kumpika kama. Unaiwa mama unaiwa hii nini? Mama ni sando eh? Umwambie bwana yako. Hii ni sando eh? Hii ni sando. Vraiment. Mtoto yenu alikuwa mnyumba ya mtoto yangu na comfort. Ile sio mashauri ndio shati vitaki kuile nyumba. Pale murienda kwa mweni mtoto wenu. Murita kumikarisha chini mna mshauria. Angalia baba. Kitu tutafanya mwana. Wewe hapana kufunga makofi hapa. Tu kama na shida basi tufunge makofi. Au tatoka mshipa. Yaani mwana mtafanya nini? Au tatoka kichwa cha kufua. Mungu atukame na baba mwanangu na mwana mgale. Kule kama na mwanangu. Mungu na kichwa cha kufua. Huyo bwana. Mwanjo brown. Na kelele tu acha kutishia kwa makofi. Unafahamu sio vile mnaenda. Murita kupatia makofi hapa ya John Brown. Tufankolo. Chukisha tu makofi yako bane. Chukisha tu wewe. Je? Bane. Jiligana jiligana mchiza kubonga wevu kulwana mbele matolomba kuti usiye. Meya. Meya meya. Meya meya kaishara. Avanda msume. Msume. Ewa kwa. Igola mwene maifo. Yani ye. Ye. Lama yani ye. Sando! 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 Kwenda kule msuku leo. Kwani koneje sando? Umulombe malu kama anachika njoo mimi nitakuya. Tunde washinga nyumba. Kaona sio mbaya. Sando ji pardon mimi nakuita ni wewe mimi chimwite yeye. Sika kwacha makaji wanafanya mimi nitakuya. Salima.
naanza shukuwe sasa seria sasa naanza ndio yeni kunafuata huko seria yeni kunaanza sasa unafuata seria hapa hiyo hiyo hapa ndio yeni kunafuata sasa kuya mbele napenda rudia kwenu shibazazi yako bakuyaka basi tukundishe kwenu wende kwenu kiekana ndakuwa ni koneshe pardon basi minatonga tana magoti sina Mungu magoti ya kutojia Mungu bakomba santo pardon mitenda wapi santo pardon kuya mbele santo Tujipatie heshima na ulimwengu itatuheshimia. Tusirudi nyuma, lamukeni, tujifunze na tutumike mukweli. Asubuhi na mapema, mbele ya jogo kuwika, mama wafika heko inje. Timiza kazi ya nyumba, natuma watoto shuleni. Baba nenda mukazi wangu mama ye ule mbio. Na yeye anenda mukazi mama wangu. Hey.